Naam, tunaendelea na karamati za masahaba kama zilivyoelezwa na Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Majmu'ul Fatawa juzuu ya 11 ukurasa wa 276. Tunasoma riwaya ya sahaba anaitwa Amir ibn Fuhaira ambaye kutila shahidan, aliuliwa huyu shahidi katika vita. Faltamasu jasadahu falam yakdiru alaihi, wakaangalia mwili wake hawakuupata mwili wake huyu Amir ibn Fuhaira. Kama ilivyo katika ukurasa wa 277 wa kitabu hicho hicho cha fatawa, Majmu'ul Fatawa ya Ibn Taymiyyah. Wakiana lama kutila, alipauliwa, rufi'a, alipelekwa mbinguni, alipaishwa mbinguni. Karama kubwa sana hizi. Lakini ukija ukisema kwamba Mahdi yuko wapi, Mahdi wenu, mara unaambiwa yuko pangoni, istizai na kejeli. Na hakuna mshia aliyosema kwa Mahdi yuko pangoni. Ukiwauliza tupe dalili iliyosema yuko pangoni katika vitabu vya Kishia, wananyamaza kimya. Sasa sahaba Amir ibn Fuhaira alipokufa shahidi katika vita, hakuzikwa kwa mujibu wa riwaya za Ahlusunna wal Jamaa, lakini rufi'a, alinyanyuliwa kwenda mbinguni. Faraahu Amir ibn Tufail, sahaba mwingine ambaye anaitwa Amir ibn Tufail, aliona hasa mwili wake unanyanyuliwa na pelekwa mbinguni. Ya salam, kama movie ya Kihindi hivi. Wakad rufi'a, na amenyanyuliwa. Wakala Urwa, kasema Urwa ambaye ni tabi'i. Fayarawna almalaikatu rafa'athu, wanaona hawa masahaba kwamba malaika walimnyanyua huyu sahaba Amir ibn Fuhaira wakampeleka mbinguni kama Yesu au Isa alayhi salam. Zote hizi ni karama za masahaba na mawalii katika Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini hakuna karama hata moja ambayo aweza kaipata Fatima Zahra au Ali au Hassan na Hussein. Tunakwambieni malakum kaifa tahkumuna. Ama karama nyingine ya mwisho kwa kipindi hichi cha sehemu ya kwanza ya mdahalo huu ya darasa hili ni ile kisa kinachosema kharajat Ummu Ayman muhajiratun, alitoka Ummu Ayman huyu mmoja katika walezi wa Mtume. Ummu Ayman huyu muhajiratun walaysa ma'aha zad, na akawa hana kipando vya safari wala ma wala maji. Fakadat tamutu min al-atash, akawa hana vyakula kusudia manake katika safari yake ile, wala hakuwa na maji katika mkoba wake, akakaribia kufa kutokana na kiu. Falamma kana waqtu fitr, alipofika wakati wa kuftari. Wakanat saimatun, na alikuwa amefunga. Sami'at hassa ala ra'siha, alisikia kama sauti kwenye kichwa chake, alisikia kama kuna kitu kwenye kichwa chake. Farafa'athu, akakiondoa. Fa idha dalu mu'allaq, wakaona kama ni ndoo imepachikwa kwenye kichwa chake. Fasharibat minhu, akajwa maji hayo. Hatta ruyat, mpaka tosheka kiu yake. Wama atashati baqiyatu umriha, hakuwahi tena kuona kiu katika umri wake wote. Ummu Ayman anapata makarama haya makubwa sana, lakini karama hii uje umpe imamu yoyote katika maimamu 12 wa Kishia, utaambua wewe unawafanya maimamu hao ni miungu, mara vile sijui ni nani, alimradi kejeli za kipuuzi kabisa ambazo sizo za kistaarabu kabisa. Nimesoma kitabu cha Majmu'ul Fatawa kwa wale mashekhe ambao hawatambui nini kimeandikwa katika vitabu vyao, ili wasistaajabu wakiona mambo yanayozungumzwa katika vitabu vingine ambavyo kuna dalili vile vile. Kwa hivyo ikiwa wewe wakubali mambo yote haya yaweza katokea, na ndio nimezungumza watu watatu au wanne tu katika maswahaba, kuna wengine wengi ambao ni wangapi, ngoja niangalie, zaidi ya 10, zaidi ya 29, siwezi kuamaliza sipokuwa katika audio nyingine, inshallah nitakuja kueleza zaidi. Lakini nakwambieni tu kwamba tatizo ni ufahamu wenu. Mnasema tarikana min qabl muhaddathun, walikuwa katika watu wa zamani muhaddathuna min bani Israel, wa in yakun muhaddathuna min baadi, kama kutatokezea muhaddathuna watu ambao malaika watashuka kuzungumza nao, fa huwa Umar, Mtume kasema ni Umar, na hii hadithi mnaikubali. Naona sasa mkikuta riwaya kama hiyo kwamba Zahra ni muhaddath au Ali ni muhaddath katika vitabu vingine imethibiti,
mnaipinga kwa kitu gani sasa, kama si kejeli na chuki zenu kwa Ahlul Bait alayhi salam? Hakuna riwaya hata moja yenye fadhila Ahlul Bait ambayo mtaikubali bila kuitia ila au kuifasiri vile ambavyo mnataka nyinyi. Halafu pamoja na hayo mnadai mnawapenda Ahlul Bait. Hatujui mnawapenda namna gani nyinyi, hatujui mnawapenda namna gani. Saqifa hamkuwashirikisha, mkaenda kutaka kuchoma nyumba zao, mkauvunja nini upanga wa Zubair bin al-Awwam, mkawalazimisha kwenda kutoa baia. Halafu mauliza kwa nini basi yale alimpa baia Abu Bakari kwamba yeye ni haki yake ya khalifa. Ikiwa mnataka kuichoma nyumba yangu na kumuua mke wangu, ikiwa mshachukua kwa nguvu baadhi ya maswahaba kuwalazimisha, ina maana tayari mmesha acquire power, mmesha acquire nguvu katika taifa lile, mshapata watu wengine kuwa support nyinyi. Mnataka kumwaga damu ya kila ambaye amepinga utawala wenu. Sasa lazima hapa maamuzi ya busara, maamuzi ya akili yatimie, ni kukaa neutral, kukubaliana na matakwa yao ili wasiue Waislamu na ili wasiuharibu Uislamu na ili fujo lisiendelee tena. Kwa sababu mtume tayari amekufa juzi tu. Kwa nini tukezie fujo siku ya 4 baada ya kuzikwa au siku ya 2 baada ya kuzikwa au siku ile ile ambayo amekufa? Halafu mtu huyo anakuja kuuliza, basi kwa nini Ali asipigane akakubali wakati yeye ni shujaa? Yake kosa kubwa zaidi ni shiriki katika Qur'ani. Inasema Mwenyezi Mungu, la yaghfiru man yushraka bi, man yushrik bi. Hawezi kumsamehe ambaye yushrik bi, anamshirikisha na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe asiyokuwa hayo. Au man yushriku billahi, na wala amshiki Mwenyezi Mungu, ni sawa sawa na mtu alianguka kutoka mbinguni kuja ardhini, kama ilivyo katika Qur'ani Karim. Na ni dhambi kubwa zaidi kuliko zote, shirki billah. Lakini pamoja na hayo, Bani Israel walimshirikisha Mwenyezi Mungu pamoja na Musa. Naona mbele ya Musa, mbele ya Harun, wanaabudu ndama, na hatukumuona Nabii Musa kuchukua upanga wala Harun kuwakata shingo zao wale, hatukuwaona. Lakini anatakiwa Ali lazima achukue upanga mkate shingo Abu Bakar na Umar. Unaona sasa wanavyofanya Ahlul Bait hawa ambao wanasema wanawapenda, lakini wanawafanyia kejeli in such a way kuleta argument kwamba wao hawakufaa kwa makhalifa. Wangefaa kwa makhalifa, wangechukua upanga wakawapiga kina Abu Bakar na Umar. Unaona sasa inavyokuja kejeli. Halafu wanasema wana akili hawa wanaodai haya. Imam Ali anasema, mimi nimeridhia kutokana na kwamba nalinda maslahi ya umma, na maslahi ya umma wakati ule baada ya kufa mtume ilikuwa yaktadhi, yanapelekea kuwe na utulivu. Lazima kuwe na utulivu ili dini itulie. Kulikuwa kuna threat nyingi, kuna room upande mmoja na kuna wafursi upande mmoja na kuna wanafiki ndani na kuna murtadina ndani pia. Kwa hivyo Ali ndio ashughulikie au apige vita, aanzishe tena civil war ndani ya akili. Sijui ana kuna akili gani inapokuja kwa Ahlul Bait. Maana kwa unatazama Ahlul Bait sijui kitu gani. Chuki na kejeli za Ahlul Bait zimewafanya wasielewe hata haki watu hawa. Harun aliyosema, innal qawma sadhafuni wamenidhalilisha wakadu waliyaktuluni, walikaribia kutaka kuniua, ndio nikawaacha hawa waabudu ndama. Yani mantiki hii yote wataona sio mantiki, kwa akili zao nyingi wataona sio mantiki. Mimi naeleza haya sio kwa mjadala kama ninavyosema, kwa sababu najua kwamba mtume kasema kutatokezea watu ambao watasoma Qur'ani hata haitopenya kwenye shingo zao. Tunao leo, hata ukaeleza ukweli huu haupiti kwenye koo zao, wako tu wao. Halafu anasema ana akili sana, malakum kaifa tahkumun. Nikutakieni jioni njema, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.